Wapenzi wa voliboli wana mengi ya kufurahia baada ya uzinduzi wa mashindano ya voliboli ya kimataifa ya AMACO yatakayong'oa nanga katika chuo anuai cha Eldoret kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 ya mwezi huu. Timu zilizodhibitisha kushiriki kwake katika mashindano hayo ni kutoka Rwanda, Burundi, Uganda na hata nchi jirani ya Tanzania. We are committed to giving back to society and we are committed to the welfare of our society, especially in the area of cultural and sporting activities. The check we are receiving here for only 300,000 is only a small portion of the amount of money that AMACO has invested in this tournament. And to get a company which is not so big like AMACO to invest 1.5 million shillings in a one-off event is to us something worth being proud of. Repeat it.